Karibuni sana wapendwa wasikilizaji katika sehemu nyingine ya siku ya leo ya mafundisho katika kitabu cha unabii. Hebu tuingie katika unabii wa Ufunuo 19. Tupate ombi kisha tuweze kuanza masomo yetu ya asubuhi ya leo. Hebu na tupate ombi. Tunakushukuru uishie mbinguni kwa sababu ya muda na fursa ambao umetupa kuweza kuangalia na kusoma neno lako. Utubariki. Uondoe nguvu za giza, ushinde shetani na ibilisi. Naomba ya kwamba nguvu zako zionekane. Uweke neno lako wazi wazi, utuongoze katika ukweli wote. Tumeomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo, tumeomba na kuamini. Amen. Tumeona ujumbe wa mwisho kwa ulimwengu ambao umeangazia baadhi ya dhambi za Babeli. Hivyo basi dhambi za Babeli zimekwisha wekwa wazi wazi. Kisha baada ya kuwekwa waziwazi watu wameamua wakaondoka Babeli. Wengine wakajikita katika Babeli. Hivyo basi kwa sababu ya kujikita katika Babeli, hao wamepata mapigo saba ambao Mungu anatuma kama ghadhabu ambayo haijachanganyishwa na maji. Hivyo basi Ufunuo 19 yanatuleta katika sehemu nyingine ya kuweza kuona jinsi Kristo atakavyokuja kama si tu kama mwana kondoo, basi Kristo sasa wa kuondoa dhambi jinsi ilivyoonyeshwa wakati wa kwanza na Yohana. Lakini sasa Yohana anaonyesha Kristo akikuja akikuja kama nani? Kama yule ambaye ni jemedari ambaye amekuja kupiga vita na walioasi sheria zake. Ufunuo 19 mstari ni wa kwanza. Baada ya hayo nikasikia sauti kama makutano mengi, sauti kubwa mbinguni ikisema, haleluya, wokovu na utukufu zina Bwana wetu. Ujumbe wa malaika wa kwanza tunauona pale. Wokovu na utukufu. Wokovu na utukufu. Na nguvu zina Bwana wetu. Kwa kuwa hukumu zake ni za kweli na za haki, maana amehukumu yule kahaba mkuu aliyeharibu nchi na uasherati wake na kupatiliza damu ya watumwa wake mikononi mwake. Mstari hapo ni wapi? Hivyo basi tunaona ya kwamba wale ambao walikuwa ni wa ukweli, wale ambao wamepata kuweza kupata ushindi dhidi ya dhambi, sasa wamesimama upande wa Kristo. Na walioshindwa ama waliokuwa katika upande wa ibilisi wameweza kupata ghadhabu ama wameweza kupata mapigo yale saba. Tutaona ya kwamba katika fungu hii neno haleluya imetumika. Neno haleluya maana yake ni msifuni Bwana. Twajua ya kwamba katika ujumbe wa malaika wa kwanza Mungu alikuwa anasifiwa na kutukuzwa. Na tena maandiko ilikuwa inasema ya kwamba utukufu imrejeshe Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Hivyo basi neno haleluya imetumika mara nne katika Biblia. Kisha tunaona ya kwamba Mungu mwenyewe ni mwenye haki na mwenye kweli. Tunaona ya kwamba hukumu ambayo imeonyeshwa hapa ni sawasawa na hukumu ambayo tuliona katika 15 na 16 ya Ufunuo. Hukumu ambayo umeletwa juu ya yule kahaba, yule aliyefanya uasherati. Tunaona ya kwamba hapa mbingu yote imeweza kukusanyika na kuimba ujumbe wa injili ya milele. The everlasting gospel. Wameimba vipi? Wameimba wakisema ya kwamba nyinyi muweze kumcha Bwana. Nyinyi muweze kumtukuza Bwana. Nyinyi muweze kumuinua Bwana. Biblia inasema ya kwamba haleluya, wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu. Kwa nini? Kwa sababu hukumu wake ama hukumu zake ni za kweli na za haki. Hivyo basi amekuja kulipiza kizazi kwa waliomfuata yule kahaba. Hivyo basi tunaona ya kwamba mbingu yote imeweza kuimba wimbo ambao tunajua ya kwamba nilikuwa ujumbe wa malaika wa kwanza. Wakitangaza ya kwamba kwa sababu malaika pale ni messengers, angelos, yani watu ambao wanatumika na Mungu kuweza kuhubiri ule ujumbe wa malaika wa kwanza. Hivyo basi wakaweza kuhubiri ya kwamba mcheni Mungu na mtukuze Mungu kwa maana saa ya hukumu yake umefika.
Sasa bingu imekusanyika na bingu inaimba ya kwamba sasa Mungu na mchwe, utukufu mwingi irejeshwe kwake wakati wa hukumu wake, kwa sababu yeye ana hukumu za kweli na za haki. Hivyo basi tunaona pale pia hukumu imerejeshwa. Lakini tuwajua ya kwamba wakati huu hukumu ya upelelezi umekwisha. Hukumu ya upelelezi ilikuwa ilikuwa na mibaraka kwa watakatifu. Kwa maana baada ya hukumu ya upelelezi, Kristo anasema ya kwamba umekwisha. Kisha tunaona ya kwamba wingu la kuweza kuzingira watu wa Mungu inawazingira. Kwa sababu sasa wanapata ushahidi ya kwamba wako katika upande wa Kristo, wakiambiwa ya kwamba neema ya Kristo imewatosha. Hivyo basi ni muhimu sana kuweza kuzingatia mambo katika nyakati za mwisho. Tunaona ya kwamba kilio kimefanya ya kwamba Babeli imeanguka na hukumu za Mungu zimefikia Babeli. Alikuwa amedhoofisha watakatifu kulingana na jinsi tulivyoona katika kitabu cha Ufunuo 6 mstari wa 10 hadi 11. Na tumeona pia Babeli umeanguka kulingana na kitabu cha Ufunuo 14 na mstari wa 8 na Ufunuo 18. Kisha tunaona ya kwamba Mungu mwenyewe ameweza kumwaga mapigo yake juu ya wale ambao wamefuata yule mnyama na Babeli, ama yule mwanamke mkaaba yeye mwenyewe. Wale ambao walikuwa wanatii sheria za Mungu ama walioshika sheria za Mungu na wanaimania Yesu Kristo kulingana na ujumbe wa malaika watatu, wameonyeshwa sasa wakisimama juu ya mlima Zayuni. Tunaposoma kuendelea mbele, tutaona jinsi ambavyo Mungu amejidhihirisha na jinsi ambavyo amekaa katika kiti chake cha enzi. Hebu tusome tukiendelea mbele, mstari wa 3. Wakasema mara ya pili, haleluya, na moshi wake upaa juu ya juu hata milele na milele. Na wale wazee 24 na wale wenye uhai wakasujudu na kumwabudu Mungu aketie katika kiti chake cha enzi wakisema, amin, amin, haleluya. Sauti ikatoka katika kile kiti cha enzi mahali aketipo Kristo, mahali aketipo Mungu, samahani, msimuni Mungu wetu, enyi watumwa wake wote, nyinyi mnamcha, wadogo kwa wakuu. Hivyo basi tunaona ya kwamba watu wameitwa. Huu ni kama ule wa mkusanyiko, yani kutano kule mbinguni, ya kuweza kurudia ule ujumbe wa everlasting gospel ambao tunaita injili ya milele. Imeweza kuhubiriwa pale kwa kumsifu Mungu mwenyewe. Mungu yupi? Mungu wa malaika wa kwanza, yani Mungu ambaye ni babake Yesu Kristo aliyeumba mbingu na nchi. Hivyo basi tunaona ya kwamba hata wakati ambapo kusanyiko kumekuwa pale juu mbinguni, baada ya kusambaratika kwa falme zote hapa duniani na falme zilizoko hapa duniani, na Kristo yu tayari kuja, kwa sababu hukumu imekwisha isha ya upelelezi na mapigo saba yamekwisha ingia juu ya dunia, juu ya Babeli, yule mwanamke, basi tunaona ya kwamba bingu inakusanyika, vinubi vinapigwa, vinanda vinalia, wakitangaza ya kwamba na tumche Mungu anayeketi katika kiti kile cha enzi. Tusonge pale mbele, mstari ni wa 6, inasema hivi: nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi, na kama sauti ya maji mengi, na kama sauti ya radi yenye nguvu, ikasema, haleluya, kwa kuwa Bwana Mungu wetu mwenyezi amemiliki. Amemiliki, yani ushindi umepatikana. Na mshukuru Mungu kwa sababu baada ya mateso haya yote kuna ushindi hapa duniani. Kuna ushindi dhidi ya dhambi, kuna ushindi dhidi ya shida, kuna ushindi dhidi ya mateso. Kristo mwenyewe anayetufariji anatuambia ya kwamba tusiwe na hofu, ameenda kututengenezea mahali pa kuishi. Akirudi ataweza kutupeleka mahali pale. Na kama si hivyo angetuambia. Mstari ni wa 7. Maandiko yanasema hivi: na tufurahi, tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa arusi ya mwanakondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari, naye amepewa kuvikwa kitani kizuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Tunaona ndoa ya mwanakondoo. Ndoa ya mwanakondoo
inaunganisha pamoja na mwito katika chakula cha jioni, the marriage or a supper of the lamb. Utagundua ya kwamba kuitwa katika sherehe ile imeonyeshwa mara mbili katika fungu hii, na tutaweza kuangazia na tuweze kuona ya kwamba pia imeweza kuonyeshwa katika kitabu cha Mathayo 22 mstari wa kwanza hadi mstari wa 14. Katika fungu hii, katika ndoa hii, maandiko yanaonyesha ya kwamba ukisoma mstari wa 7, na tufurahi. Kwa nini? Tushangilie, tukampe utukufu, kwa kuwa arusi ya mwanakondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. Nani mkewe? Mkewe hapa inamaanisha kanisa. Mkewe hapa anamaanisha wale ambao anawakujia. Tunajua ya kwamba akina nani wamejiweka tayari. Tunajua ya kwamba the 144,000 wako hapa duniani. Wamepata ushindi dhidi ya dhambi. Wamepitia mateso mengi sana. Sasa wako tayari kuchukuliwa na Yesu Kristo. Kristo amekuwa akingojea kwa hamu sana tabia yake iweze kudhihirishwa katika kanisa lake. Sasa hivi tuona ya kwamba kanisa lake liko tayari hapa duniani. Hao ni kama mzao wa kwanza. Ya kwamba sasa Kristo anakuja na wale malaika katika kitabu cha Ufunuo 14 wanakuja kuvuna. Kwa sababu wacha niseme hivi, mavuno yameisha ni kuhakika. Sasa ni kuchukua, ni taking the sieves home. Kwa sababu mavuno inaisha wakati ambapo Kristo anasimama katika hekalu, anasema ya kwamba wakati wa mlango wa neema kufungwa umekwisha. Sasa wamefunga mlango wa neema. Hivyo basi hawa wameonyeshwa kana kwamba wamevalishwa kitani safi, kitani nzuri ambayo inaonyesha haki ya Kristo. Ni wale pekee ambao wako na haki ya Kristo ndio wataweza kuona ufalme wa Mungu. Angalia kitabu cha Warumi 1. Warumi 1. Warumi, tuangalie sura ya kwanza. Tuangalie mstari wa 16. Kwa maana sionei haya injili kwa sababu ni uweza wa Mungu uletayo wokovu kwa kila aminie, kwa Myahudi wa kwanza na kwa Myunani pia. 17. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Haki ya Mungu umedhihirishwa katika maisha yao. Na ndio maana tumesema ya kwamba ni wale ambao wako na haki ya Mungu na Kristo ndio wataweza kupata wokovu. Kristo kama angekuja katika ulimwengu huu bila mwanamke, ama kabla tuseme ya kwamba mavuna haijakuwa tayari, angekuwa na mtu wa kupeleka mbinguni. Maana mpanzi ama tuseme mkulima akienda shambani lake ili aende kufanya mavuno na apate ya kwamba kuna kitu cha kuvuna, basi kwenda kwake kule ni bure. Hivyo basi Kristo akija hapa duniani kama hana mwanamke ambaye yu tayari kuolewa, basi kukuja kwake hapa ni bure. Na akija hapa kama kuna mavuno, basi kukuja kwake hapa ni bure. Kristo anakuja kwa sababu mavuno i tayari. Na mavuno ilifanyikaje? Kwa kupitia kwa maneno ambayo yamekuwa yakihubiriwa, watu wamefanya uamuzi wakaondoka Babeli. Hivyo basi kuna kusanyiko kubwa sana. Biblia inasema ya kwamba watu 144,000 wa tayari. Hakuna mawaa, hakuna neno ambalo ya uongo katika midoni mwoni mwao. Wamefuata mwanakondoo kila mahali aendapo. Wamepitia mateso mengi, lakini wamesimama imara na dhabiti katika imani yao. Yobasi unaweza kurejelea jambo hili katika kitabu ya utukufu na kupata haki ya Kristo katika kitabu cha unaweza soma katika kitabu cha Yakobo, Ayubu. Ayubu 29. Angalia. Ayubu 29. Maandiko yanasema hivi katika Ayubu 29. Biblia inasema hivi, tunaanza mstari wa 14 tukienda 17. Inasema 14 hadi 17. Vilindini vyasema. Ayubu 29. 14 inasema hivi. Inasema, nilijivika haki ikanifunika.
Adili yangu ilikuwa kama joho na kilemba. Na alikuwa macho kwa kipofu. Na alikuwa miguu kwa aliye chechemea. Na alikuwa baba wa mahitaji. Na dawa ya mtu nisiyemjua na aliichunguza. Kwa maana nilizivunja taa za wasio haki. Na kupokonya mawindo katika meno yake. Ndipo niliposema, nitakufa ndani ya kioto changu, nami nitaziongeza siku zangu kama mchanga. Hivyo basi, Mungu mwenyewe anasema ya kwamba atavunja wale wasio haki. Hivyo basi pasipo haki, hawezi kuona ufalme wa Mungu. Na ni haki ya nani? Si haki ambao sisi wenyewe tumejivalisha. Ni haki ya Kristo ndiyo lazima tuweke ili tuweze kuingia katika ufalme wa Mungu. It's only through the righteousness of Christ that we can be able to see the kingdom of God. Si haki ambao sisi wenyewe tumejivalisha. Ni muhimu sana kuweza kugundua mambo haya. Injili ambayo Kristo anatumia kumaliza kazi yake. Kumaliza historia na ufunuo katika kitabu cha ufunuo. Angalia, kitabu ni Ufunuo 19 mstari wa 9. Mstari wa 9 tukiendelea pale katika mstari wa 10 nasema hivi. Naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya arusi ya mwana kondoo. Akina nani wamealikwa katika karamu ya Mungu? Heri walioalikwa katika karamu ya Mungu. Karamu ya mwana kondoo. Ama ya arusi ya mwana kondoo. Heri, amebarikiwa. Tuliona baadhi ya mibaraka saba katika Ufunuo moja. Angalia utangulizi wa Ufunuo moja. Tuliona ya kwamba kuna baadhi ya mibaraka. Moja hao tukamoja wapo tukapata ya kwamba ni ya kwamba Kristo mwenyewe amenena na huyu ndugu akamwambia ya kwamba andika, heri walioalikwa karamu ya arusi ya mwana kondoo. Kuna walialikwa katika karamu ya arusi. Tena kula yule ambaye anaitwaje? Anaitwa mwana ama bibi arusi, yule ambaye ataolewa. Sasa hivi tunajiuliza ya kwamba wewe umealikwa ama wewe hujaalikwa ama wewe ni bibi arusi. Jambo hilo unaweza kujua ukitazama mojawapo ya mafundisho ambayo tumeweka pale, ni mafundisho kuhusu Mathayo 25. Mstari wa kwanza ni 13. Inaitwa re-examining Matthew chapter 25. Ambapo tunaona ya kwamba kuna walialikwa na pia Biblia inatuambia ya kwamba kuna bibi arusi ya mwana kondoo. Sasa tunaona hapa kuna bibi arusi ambaye amewekwa tayari, mkewe Kristo ambaye amewekwa tayari kwa sababu Kristo ndiye mwana kondoo, Yohana 1:29. Lakini Biblia inasema naye akaniambia, andika, heri walioandikwa karamu ya arusi ya mwana kondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya nani? Ya Mungu. Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudu. Akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wandugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii. Hivyo basi tunaona kwamba Yohana alikuwa amekwisha anguka pale chini ili aweze kumwabudu yule nani? Yule malaika. Malaika akamwambia ya kwamba usinisujudu. Hivyo basi tuwaona ya kwamba malaika hawapaswi kusujudiwa, hawapaswi kuabudiwa. Hivyo basi akaambiwa kisha akamwambia ya kwamba mimi ni mmoja wa joli. Ya kwamba mimi ni ndugu zenu ambao pia wamepewa ushuhuda wa Yesu Kristo. Unaniambia ya kwamba malaika pia wana ushuhuda wa Yesu Kristo? Naam, wana ushuhuda wa Yesu Kristo. Hebu angalia 22:8-9. 22:8-9. Ufunuo 22:8-9 inasema hivi. Nami Yohana ndimi niliyesikia na kuyaona mambo haya. Na hapo nilipoyasikia na kuyaona nilianguka ili nisujudu mbele ya mguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo. Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wandugu zako manabii na wa wale wayashikayo maneno ya kitabu hii. Msujudie Mungu. Hivyo basi malaika anatuelekeza katika kumsujudu Mungu. Tena tumeona ya kwamba ushuhuda wa Yesu Kristo imetumika mara 5 katika Biblia. Imetumika katika kitabu cha Ufunuo 1 mstari wa 2. Imetumika katika Ufunuo 1 mstari wa 9.
Imetumika katika Ufunuo 12 mstari wa 17. Imetumika tena katika kitabu cha Ufunuo 19 mstari wa 10. Hivyo basi tena tuliona katika kitabu cha Ufunuo 22 mstari wa 8 pale mbele pia imetumika. Lakini katika kila sehemu tunaona ya kwamba maneno ya wanabii ndiyo yanaitwa ushuhuda wa Yesu Kristo ama roho ya unabii. Hivyo basi Yohana alipokuwa akiteswa akiwa katika kisiwa cha Patmo, tunapata ya kwamba alikuwa mwaminifu. Na alipokuwa mwaminifu akapewa maneno. Maneno yepi? Maneno ya unabii. Hivyo basi tunapata ya kwamba kipawa cha unabii ambao Mungu amerejeshea kanisa lake la mwisho ni muhimu sana katika kuweza kujua kanisa ambalo ni la ukweli. Lazima iwe na ushuhuda wa Yesu Kristo. Na ushuhuda wa Yesu Kristo tumepata ya kwamba ni kipawa ama roho ya unabii ya kuweza kuona yale ambayo yatakuja kutendeka bila kuweza kuangusha msingi ambayo umewekwa. Lakini tunajua ya kwamba hata malaika mwenyewe alipewa ushuhuda. Hivyo basi malaika wenyewe wamepewa roho ya unabii. They have the testimony of Jesus Christ. Ndio maana anasema ya kwamba I'm your fellow servant and of thy brethren that have the testimony of Jesus Christ. Mimi ni mjoli wenu na wandugu zako ambao wako na nini? Wako na ushuhuda. Ushuhuda wa Yesu Kristo. Hivyo basi tunaona pale jinsi ambavyo mambo haya na karibiana. Hebu angalia kitabu cha Timotheo wa pili, 13 mstari wa 12. Timotheo wa pili, 3:12. Sikiza jinsi Mungu ananena. Ananena akisema hivi, Biblia inazungumza. Timotheo wa pili. Timotheo wa pili, unaona pale, mstari wa 3:12. 3:12 inasema hivi. Naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utawala katika Kristo Yesu wataudhiwa. 3:12, tutasoma tena. Lakini wote wapendao kuishi maisha ya utaua katika Kristo wataudhiwa. Na ndiyo tunaona ya kwamba huyu Yohana mwenyewe alipokuwa akipata mateso alipelekwa pale katika kisiwa cha Patmo. Alipokuwa pale akiteswa, Mungu mwenyewe alikuwa anamuonyesha ufunuo wa Kristo kupitia kwa Kristo, malaika kisha kwake. Hivyo basi tunaona hata nyakati za mwisho, wakati ambao shetani amekasirika na watu wa Mungu, watu wa Mungu wanakwisha kupitia kwa baraka ya roho ya unabii, wanapata ujumbe kuhusu mambo ambayo yatafanyika katika nyakati za mwisho. Tuende mstari ni 11 hadi 16. Ufunuo wa Yohana 19 mstari 11 hadi 16. Kisha nikaziona bingu zimefunguka. Na tazama, farasi mweupe na yeye aliyempanda aitwaye mwaminifu na wa kweli, naye wa haki ahukumu na kufanya vita. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, na ana jina lililoandikwa asilolijua mtu aliye ila yeye mwenyewe. Naye amevikwa vazi lilichovaa katika vua katika damu, na jina lake aitwa neno la Mungu. Na majeshi yaliyo binguni kumfuata. Wamepanda farasi mweupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi, na upanga mkali utoka kinywani mwake ili awapige mataifa kwa huo. Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma. Naye anakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, mfalme wa wafalme na bwana wa mabwana. Pendwa msikilizaji, tuona ya kwamba katika kitabu cha Ufunuo sasa, tuona pale ya kwamba kuna Kristo akionyeshwa katika utukufu wake. Kristo pale ameonyeshwa kama farasi, akija na farasi mweupe. Maana nasema ya kwamba akija kama amepanda farasi mweupe. Angalia jinsi
Biblia inasema yeye aliyempanda yule farasi mweupe. Twajua ya kwamba katika kitabu cha Ufunuo sifa hizi zimeonyeshwa mara mbili. Yaani farasi mweupe ameonyeshwa mara mbili. Katika Ufunuo 6 mstari wa 2 tuliona farasi mweupe. Tena tuliona ya kwamba sasa hapa katika mstari wa 11 tena tunaona farasi mweupe. Mambo haya yanaashiria nini? Tunajua ya kwamba sasa hivi Kristo anaonyeshwa akija mara ya pili. Hii ni Christ second coming in glory. Hivyo basi tunaona ya kwamba bingu imefunguka na bingu inapofunguka tunaona huo ni wakati wa baada ya muhuri wa sita. Lakini yule farasi wa kwanza mweupe ulikuwa ni wakati wa muhuri wa kwanza. Hivyo basi hii inamaanisha Kristo kukuja kwake mara ya pili. Hivyo basi hapa tuwajuaje ni Kristo kwa sababu ameitwa mwaminifu jinsi alivyoitwa katika kanisa ya Laodikia. Yeye ni mwaminifu na wa kweli na mwenye haki ambaye anakuja kufanya hukumu na kufanya vita. Hivyo basi tunaweza sema ya kwamba huyu ni Kristo. Maana yeye ni mwenye ukweli. Tuliona ya kwamba yeye ni mwenye haki katika kitabu cha Ufunuo 1 mstari wa 5. Yeye ni mwenye ukweli katika kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa 14. Sasa hivi Kristo akuji ama aji kama mwana kondoo ambaye aliweza kupata pigo la mauti ama ambaye aliweza kuchinjwa, mwana kondoo aliyechinjwa. Sasa hivi anakuja kama nani? Anakuja kama muamuzi, judge. Anakuja kama mfalme. Anakuja kufanya vita na yule mwanamke. Maandiko yanasema ya kwamba ama yanatukumbusha kwamba macho yake ni kama miale ya moto. Hivyo basi tuwajua ya kwamba Kristo anakuja akiwa na malaika wengi sana. Na utukufu ama miale hii ambayo inatoka katika macho yake, ile utukufu ambao wanakuja nao ndio inachoma wenye dhambi. Wakililia jinsi ambavyo tuliona katika wakati wa muhuri wa sita. Hivyo basi tunaona katika wakati huu anakuja macho yake ni kama miale ya moto. Maandiko yanasema hivyo. Amevalishwa na taji vilemba vingi sana za ufalme. Ndio maana Biblia inasema yeye ni mfalme wa wafalme. Yeye ni Bwana wa mabwana. Kuna malaika pale wengi sana, wengi mno. Angalia kitabu cha Isaya 63 mstari ni 3. Tuone jinsi ambavyo nguo yake imeweza imeweza kutumbukizwa katika damu. Isaya 63 mstari ni 3 inasema hivi. Nalikanyaga shinikizo peke yangu. Wala katika watu hakuwapo mtu mmoja nami. Naam, naliwakanyaga kwa hasira yangu. Naliwaponda kwa ghadhabu yangu na mavazi yangu yametiwa madoa kwa damu yangu. Nami nimezichafua nguo zangu zote. Tuona ya kwamba nguo zake ziliweza kuingizwa katika damu. Na tuliona ya kwamba Kristo mwenyewe ameonyeshwa pia kama neno la Mungu. Kristo alipokuja hapa Biblia inasema ya kwamba alikuwa neno la Mungu. Ufunuo asamani Yohana 1 mstari wa kwanza hadi wa 3. Alafu uweze kuruka mstari wa 14 ya kwamba neno lile lilifanywa kuwa na mwili huu wa binadamu. Hivi basi inatuonyesha kwamba ile neno linalozungumziwa pale ndiye Kristo mwenyewe. Sasa Biblia inaposema ya kwamba Mungu aliumba dunia akitumia neno, twajua ya kwamba alitumia Kristo kwa ajili ya uumbaji. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Christ is the word of God. His name is the word of God. Hivyo basi Kristo ndiye alitumika katika uumbaji. Kristo mwenyewe kupitia kwa maneno ya Mungu dunia hii iliumbwa. The world was created through the word of God. Hivyo basi ndio maana tunaona ya kwamba Kristo mwenyewe ametumika katika uumbaji. Is the audible thought of God. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu kisha akamtoa mwanawe wa kipekee ili yeyote amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Yohana 3:16. Wanajeshi wote wa bingu wanafanya haki yake, wanafanya sheria zake.
Hivyo basi au pia wanarejea kama wamevaa haki ya Kristo. Hivyo basi wanakuja wakiwa na utukufu mwingi sana. Mdomoni mwa Kristo maandiko yanasema ya kwamba kuna toka nini? Hebu tuone. Biblia inasema pale 16 ya kwamba naye anaji samani 13 inasema naye anavikwa vazi lichovua katika damu na jina lake aitwa neno la Mungu. Hivyo basi vazi lake lilikuwa limewekwa katika damu kwa sababu ya mateso ambayo alikuwa amepitia akibeba dhambi zetu, na majeshi yaliyo binguni wakamfuata, wamepanda pia yule farasi meupe na kuvikwa kitani nzuri kwa sababu walipata ushindi dhidi ya dhambi na nyeupe. Na kisha angalia, na upanga mkali utoka kinywani mwake ili awapige mataifa kwa huo. Sasa tunaona jinsi ambavyo Kristo alionyeshwa katika kitabu cha Ufunuo moja ya kwamba kuna upanga mkali, yani makali kuwili unatoka kinywani mwake. Jinsi ambavyo tuliona katika Ibrania 4 ya kwamba neno la Mungu ni kama upanga mkali yenye makali kuwili. Tena tunaona tena katika Hosea, hebu angalia Hosea, maana Hosea tujasoma tangu tuanze. Hosea 6 mstari ni wa 5. Hosea 6 mstari ni wa 5. Inaonyesha vipi kuhusu neno la Mungu linalotoka kinywani mwa Kristo. Mstari wa 5 inasema hivi. Inasema, kwa sababu hiyo nimewakatakata kwa vinywa vya manabii. Nimewaua kwa maneno ya kinywa changu na hukumu yangu itatokea kama mwanga. Neno la Mungu pia tuwajua ya kwamba inatoka kama moto. Yaleta maisha na uzima kwa anayepokea na Roho Mtakatifu. Ya kuwa kama hukumu kwa yule ambaye anakataa. Ukweli wa Mungu linatumika kugawa dunia katika sehemu mbili. Kristo anapohubiri kupitia kwa wahudumu wake, maandiko yanasema ya kwamba pale neno la Mungu linapoanguka kuna watakayekubali na wasiokubali. Hivyo basi kwa kukubali unakuwa upande wa Kristo, kwa kutokubali unakuwa upande wa yule mwanamke, yule mnyama, yule ibilisi. Hivyo basi Biblia inasema ya kwamba midomoni mwake inatoka upanga ulio mkali, neno la Mungu ambalo lina nguvu. Sasa neno la Mungu lenyewe linachoma, neno la Mungu lenyewe linaangamiza wenye dhambi kama wamekataa kuweza kufanya nini? Kuweza kuungama dhambi zao. Kristo ataweza kufanya vita na mataifa, na Biblia inasema atawachunga kwa fimbo ya chuma. Kwa nini? Kwa sababu yule mwanamke pia tuliyemuona kati ya zile muhuri makanisa saba, tuliona ya kwamba wakati ambao kanisa inaongoza na nini? Inaongoza kwa fimbo ya chuma, yani ile kanisa ya Roma. Hivyo basi tuwapata ya kwamba Kristo pia atawalipiza kizazi, ataongoza kwa nini? Ataongoza kwa fimbo ya chuma, jinsi alivyoahidi katika kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza ilikuwa ile kanisa ambayo inapatikana katika Ufunuo 2:27, ambayo inaonyesha kanisa ambayo ilikuwa nyakati za dark ages, ama wakati ambao inaitwa vipi, nyakati za giza. Hivyo basi tuwaona jinsi ambavyo ataweza kuongoza kwa chuma. Kwa nini? Roma pia iliongoza kwa chuma. Unaweza angalia 12 mstari wa 5 tuliweza kusoma. Tena tuliweza kusoma 14, tukaweza kusoma 19 hadi 20. Hivyo basi tuwaona jinsi ambavyo Kristo pia ataweza kufanya uongozi. Hebu tuone 17 hadi 17 hadi 18. Inasema hivi. Kisha nikaona malaika mmoja amesimama katika jua, akilia kwa sauti kuu, akiwaambia ndege wote warukao kati ya mbingu, njooni mkutane kwa karamu ya Mungu iliyo juu, iliyo kuu, mpate kula nyama ya wafalme na nyama ya jemedari na nyama ya watu hodari na nyama ya farasi na nyama ya wapendao na nyama ya watu wote, wangwana kwa watumwa, wadogo kwa wakubwa. Aha. Tunaona ya kwamba
Huyu malaika anasimama kwenye jua. Inamaanisha kwamba jinsi ambavyo miale ya jua inaenda katika sehemu zote, ujumbe ambao huyu malaika anatoa itaweza kuenda katika sehemu zote. Vipi? Angalia Yakobo 1:17. Yakobo 1:17. Yakobo 1:17. Inasema hivi kwa haraka, inasema watini. Samani. 1:17 inasema hivi. Kila kutoa kuliko kwema. Kila kutoa kuliko kwema. Na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu. Ushuka kwa Baba wa mianga. Baba wa mianga. Kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Hivyo basi tuona ya kwamba kila kitokacho kwa Baba hakibadiliki. Hivyo basi tuona ya kwamba ni kama mianga. Neno ambalo limetoka pale juu mbinguni ama maneno ambayo yule malaika anatoa ambayo ameonyeshwa kana kwamba anasimama kwenye jua, basi linaenda katika kila sehemu. Anaita watu wengine katika arusi, katika ile chakula. Maandiko yanasema ya kwamba anawaita katika katika mankuli. Mankuli, aona. Maandiko yanasema ya kwamba akalika, akalia kwa sauti. Njooni mkutane katika karamu ya Mungu iliyo mkuu. Hivyo basi amewaita katika karamu. Amewaita ndege tofauti tofauti. Unajua ya kwamba neno hilo ndege limetumiwa mara nyingi. Lakini katika kitabu cha katika New Testament imeweza kutumika mara tatu. Lakini tuwajua ya kwamba mara mbili imetumika katika kitabu cha Ufunuo. Na tunaona ya kwamba hapa tunazungumzia kuhusu ujio wa Kristo wa mara ya pili. Hivyo basi tunaona ya kwamba kulikuwa na bibi harusi na kulikuwa na walialikwa kwenye harusi. Na sasa tunaona pia huyu malaika analika hawa kwenye harusi. Lakini sasa wanalikwa kwenye karamu. Wanalikwa kwa sababu karamu imeandaliwa. Kwa vipi? Karamu hii ni mili ya wale ambao walikuwa wamekataa ukweli. Kwa sababu Biblia ilituambia katika Ufunuo 15:18 ya kwamba wakati unakuja ambao ghadhabu za Mungu zitanguka juu ya Babeli kwa sababu Babeli imekataa kutii neno la Mungu. Hivyo basi ni muhimu sana kuweza kurudia mambo yale. Unaweza kusoma mafungu kadhaa kuhusu jambo hilo. Hebu tuende pale 19. Inasema, kisha nikamwona huyo mnyama na wafalme wa nchi na majeshi yao wamekutana kufanya vita na yeye aketie juu ya farasi yule. Tena na majeshi yake. Yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale waliopokea ile chapa ya huyo mnyama nao waliosujudia sanamu yake. Hao wawili wakatupwa wangali hai katika ile ziwa la moto liwakalo kwa kiberiti, na wale waliosalia waliwawa kwa upanga na wake yeye aliyeketi juu ya yule farasi, upanga utokao katika kinywa chake, na ndege wote wakashiba kwa nyama yao. Hivyo basi tunaona ya kwamba mwishowe kuna vita. Na tunaonyeshwa kwamba yule mnyama na wafalme wa nchi na majeshi yao. Ndio tuliona katika kitabu cha Ufunuo 17 ya kwamba kuna ile confederation kati ya the UN government ambao tena inakuwa pamoja na the papacy, ambao tena inakuwa pamoja na the United States of America ikiongea kama yule mwanajoka. Basi hawa wanaenda kupiga vita na nani? Na Kristo. Hivyo basi wafalme wa dunia na wanajeshi wao, ambao inaonyesha muungano kati ya kanisa na siasa ama kanisa na serikali, ambao tena inaonyesha jinsi ambavyo wataingisha wanajeshi wao katika mapigo haya. Wanainuka ili waweze kupigana na yule ambaye amekaa juu ya yule farasi mweupe. Kristo sasa amekuja kama mtu ambaye amepanda farasi, yani yule ambaye anaenda katika vita. Hivyo basi anaenda kuwamaliza akiwa na malaika wengi sana.
Hivyo basi tunaona ya kwamba Kristo mwenyewe anakuja na anawashinda. Vipi? Jinsi ambavyo aliweza kuwashinda katika wakati ambao kulikuwa na vita kati ya Kristo ama Mikaeli na malaika wake na Shetani ama yule joka na malaika wake. Na Biblia inasema ya kwamba lakini hawakushinda na sehemu yao haikupatikana tena katika mbingu. Hivyo basi sehemu yao haitapatikana tena. Ndio wakati huo ambao Biblia inasema ya kwamba na ndege wote wakashiba kwa nyama yao. Tufanyeni uamuzi. Tuweze kukubali wito kwa karamu ya mwanakondoo. Ili tuweze sisi wenyewe kuweza kuokolewa. Ili tuweze kuwa katika karamu, yani tuwe guests walialikwa katika katika karamu ya kwanza ambayo imeweza kutangazwa hapa. Karamu ya pili inapofika ni mwisho wa dunia, Kristo anatukaribisha katika karamu pale mbinguni. Na katika wakati ambao tunaenda kuona karamu kule mbinguni, maandiko yanasema pia hapa duniani kabla tuende pale mbinguni, tukienda pale mbinguni kutakuwa na karamu ya kina nani? Ya ndege. Juu ya kina nani? Juu ya wale ambao walikuwa wamemtii yule mnyama, wakapokea alama yake, na yule nabii wa uongo ambaye alikuwa amewadanganya. Hivyo basi wapendwa wasikilizaji, ni wakati wa kufanya uamuzi. Kufanya uamuzi wa kumrejelea Yesu Kristo. Kufanya uamuzi wa kusikiza neno lake. Kufanya uamuzi wa kushika neno lake. Kufanya uamuzi wa kutimiza ama kufanya jinsi ambavyo neno lake linatuambia. Mungu na atubariki hadi tutakapokutana katika sehemu nyingine katika jina la Yesu Kristo. Amina. Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya muda huu ambao umetupa. Tuweza kuona ya kwamba unatualika katika karamu. Utukumbushe ya kwamba bila kukubali wito huu hawawezi kutulazimisha. Ni wakati wa kutii. Ili tutakapoalikwa, Yerusalemu mpya ikishuka kama bikra ambayo ii tayari. Ili sisi tuweze kuwa kimwili katika ufalme huo. Tuweze kuingia pale. Sasa hivi kwa majina ya watu yanaingizwa watakao urithi ufalme huo. Yerusalemu ikishuka na malaika pamoja na Yesu Kristo, majina ya wale ambao watakuwa wanaurithi ufalme huo watakuwa yameandikwa tayari katika kitabu cha uzima. Utusaidie majina yetu yawe pale, ni katika jina la Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu na wabariki.